kapira chazi soko wawe kumukiko analisi sio mpira golo anhelo aseno kengina kube chari kwa ni mwini che lewa mwine ni ifunga wakileza kumalorozi ao mpira kwa wale ni jafari wako vilaka aseno ni bayani wakasi ya mwini chinana songa bayani ya kwa wakana mweta no aseno ni mwini ya wakumi ya wili wakena mundulo wa mwini kumi hivyo na kwa wale no hege ya soka wako wadro pili ya aseno bale mwini uwe wakena kwa wale no kukena mutia without wasting time atengo mpira mwini ya wani agenda without wasting time. Kwa mkana venu, yende uwe foto o simaka papulori kule diyo
ngoli la oya liko mti buli wote ka CBS kya ku te wada ku nyeti wa kana uli angeja ku oli kutoro FM Na kawe zopina kwa semo chali de bayani alina kiki ya mjango kwa Kuba buri na busibu rwacho nyore chikuba buri. Busimani wanza
bambi kakati njaga loba buli walito naba kuja mchachi yangi bibi china bulumi kwa itamu kwa ukulama ngofuno mwano mwolezi mesiro mbana sanga basimba abafeye babuli abasawa abafeye abaganda mkwana kwa kena kamane ya ngaba mchina ngendeji wa kuhile mbindi mwomusawa kareza lulawa na valenzi mwomusawa ngende mwomusawa kume ya limyali ulida abachale misuye mwita mwanda Yamushinda waruhanga, mwana kumbanyoko. Kati wete kene
Orabe pete eno. Aiba, kanye pete ene biso. Zibula amas, chichola ba. Na alewe biso miembeta. Cheche pisa pasi toko dize sizanya. Amen. Zibula amas, mwabe chichola ba kumwana. Na alewe biso. Oino kute wamwe. Obate chikumwana kui. Obe rote mwari wemba.